Katika ulimwengu wa mitandao ya kijamii, hakuna jina lililovuma na kutisha kama Tosa. Tosa alikuwa ni mshawishi wa mitandao mwenye wafuasi zaidi ya milioni 5 kwenye kurasa zake nyingi Instagram pamoja na TikTok. Alikuwa ni binti mrembo wa kupindukia mwenye ngozi nyororo iliyotunzwa na vipodozi vya mamilioni ya pesa, umbo la kuvutia na tabasamu ambalo liliingiza mamilioni kupitia matangazo ya kibiashara. Sura yake ilikuwa ni mtaji wake mkubwa, ilikuwa ni dhahabu yake. Lakini nyuma ya tabasamu lile zuri na picha zilizohaririwa kwa ustadi, Tosa alikuwa ni binti mwenye kiburi na dharau, asiyejali hisia za mtu yeyote. Aliwaona watu wasio na pesa au umaarufu kama takataka. Hakuamini katika Mungu, hakuamini katika mila na desturi, wala hakuamini chochote, na alibeza chochote ambacho hakikuingiza pesa kwenye akaunti yake ya benki. Kwake yeye, umaarufu ulikuwa ni dini na wafuasi wake ndio walikuwa miungu wake. Siku moja, kampuni kubwa ya utalii ilimpa Tosa mamilioni ya pesa ili akafanya ziara katikati ya kijiji cha asili kilichopo kusini mwa nchi kwa lengo la kutangaza utalii wa kitamaduni. Basi Tosa alikubali kishingo upande. Alichukia vumbi, alichukia wadudu, na zaidi ya yote alichukia kukaa mbali na anasa za jiji. Lakini pesa ilikuwa nyingi. Alihitaji maudhui mapya ili kuwasisimua wafuasi wake ambao walianza kuchoshwa na video zake za kawaida za mahotelini. Basi alipofika katika kijiji cha Zingu, kijiji chenye historia nzito na kilichojificha katikati ya msitu mnene, Tosa aliambatana na wapiga picha wake na mwongozaji wake wa kitalii wa eneo hilo aitwaye Mzee Kitali. Kijiji kile kilikuwa na utulivu wa ajabu, huku hewa ikiwa imejaa harufu ya ubani na mitishamba. Akiwa anatembea kijijini hapo, jicho la Tosa lilitua kwenye kibanda kimoja kidogo kilichojengwa kwa udongo mwekundu na kuwezekwa kwa nyasi kavu. Kibanda hicho kilikuwa kimezungukwa na fuvu za wanyama na vitambaa vyeusi, lakini kilichomvutia zaidi ni kile kilichokuwa ndani. Katikati ya kibanda hicho, juu ya jiwe jeusi, kulikuwa na kinyago cha mti kilichochongwa kwa sura ya kutisha. Kinyago hicho kilikuwa kimefunikwa nusu kwa kitambaa chekundu, kikiwa na meno yaliyochongoka na matundu ya macho yaliyoonekana kama yanaangalia moja kwa moja kwenye roho ya mtu. "Nataka kupiga picha na kile kinyago," Tosa alisema huku akitoa simu yake ya toleo la mwisho tayari kurekodi. Mzee Kitali alishtuka na kumzuia kwa haraka. Uso wa mzee huyo ulijaa hofu nzito. Akamwambia, "Hapana binti yangu, kile sio kinyago cha kuchezewa. Kinaitwa sura ya hukumu. Ni kinyago kinachobeba roho za kale zilizofungwa. Kina njaa ya kiburi na kujilisha roho za wale wanaojiona wako juu ya kila kitu. Hakiruhusiwi kuguswa wala kupigwa picha. Ni laana." Tosa alipasua kicheko kwa dharau, kicheko kilichosikika mbali. "Laana?" Mzee, sikiliza, sura yangu ina thamani kuliko kijiji chenu chote. Hicho kipande cha mti hakiwezi kunifanya chochote. Nitawapa dola 500 niingie nipige picha za sekunde chache tu. Mzee akamwambia, "Hata unipe dunia nzima, huruhusiwi kukiangalia mara mbili. Okoa maisha yako binti yangu." Mzee Kitali alimjibu kwa ukali na kumwamuru aondoke haraka eneo hilo. Tosa alijifanya kukubali na kurudi katika kambi yao ya hima, lakini ndani ya moyo wake alikuwa ameshafanya uamuzi. Tosa akasema, "Nitaiba hicho kinyago, ni rekodi nacho live usiku huo, kisha nikiache hapa, asubuhi nikiondoka." Basi usiku wa manane ulipoingia, kijiji kilifunikwa na giza totoro.
Tosa alivizia walinzi wakiwa wamesinzia, akatoka kwenye hema lake akiwa ameshikilia tochi ndogo ya simu yake. Alitembea kimya kimya hadi kwenye kile kibanda cha udongo. Alipoingia ndani, hewa ilikuwa nzito sana na yenye joto la ajabu. Alikinyanyua kile kinyago kwa mshangao. Kinyago kile hakikuwa chepesi kama mti wa kawaida, kilikuwa na uzito kama wa kichwa cha binadamu, na kilikuwa na joto la kufukutu hivi, kana kwamba kilikuwa kinapumua. Lakini Tosa alipuuza hisia hizo zote, akakificha kwenye jaketi lake na kukimbia nacho kurudi kambini kwake. Alipoingia kwenye hema lake, alifunga mlango vizuri, akiweka taa yake ya duara na kuwasha. Akajipodoa vizuri na akavaa nguo zake za kuvutia. Kisha akawasha simu yake na kuanzisha live stream kwenye Instagram ya dakika chache. Watu 100,000 walikuwa wameshaingia kumtazama. Alikuwa famous sana Tosa. Mambo vipi wapenzi wangu? Tosa alianza na kuongea kwa mbwembwe. Leo nimewaletea kitu cha moto sana. Nipo huko porini kwa hawa washamba na wamekuwa wakinitishia kuhusu hiki kinyago cha mbao. Wanasema eti kina laana. Sasa mimi malkia wenu nitaenda kukivaa ili niwaonyeshe kuwa hakuna uchawi wowote, ni uoga tu wa kizamani. Wafuasi wake walituma emoji za kucheka na kushangilia. Tosa alikichukua kile kinyago, akakitazama kwenye kamera, kisha akakisogeza usoni mwake. Kinyago kilipogusa ngozi yake tu, Tosa alihisi kitu cha ajabu. Kiliingia na kutoshea usoni mwake barabara, kana kwamba kilichongwa maalum kwa ajili ya vipimo vya sura yake. Alihisi harufu kali ya damu iliyoanza kuingia katika pua zake. Alijaribu kuongea na kamera, lakini sauti yake ilisikika kwa mwangwi wa kutisha. Mnaona wapenzi wangu, hakuna la... Ghafla Tosa alihisi maumivu makali sana. Kile kinyago kilianza kujibana usoni mwake. Alihisi kama maelfu ya sindano ndogo za moto zikichoma ngozi yake ya uso na kupenya kwenye nyama zake. Alipeleka mkono wake haraka kujaribu kukivua, lakini kilikuwa kimeganda kama gundi. Ngoja nivue, alisema huko akianza kupanic. Wafuasi wake kwenye live walidhani anafanya maigizo, lakini walianza kutuma comment wakisema anajua kuigiza vizuri sana. Tosa alivuta kile kinyago kwa nguvu zake zote. Alihisi nyama za mashavu yake zikianza kuchanika. Damu nzito nyekundu na za moto zilianza kuchuruzika kutoka kwenye kile kinyago na kudondokea kwenye kifua chake. Alipiga nduru ya maumivu iliyotoboa kimya cha usiku. Alivuta tena, safari hii akitumia kucha yake ndefu kujaribu kupenyeza katikati ya kinyago na ngozi yake, lakini alikuta hakuna nafasi. Kinyago kilikuwa kimeyeyuka na kujiunganisha na ngozi yake. Kilikuwa kimegeuka kuwa sura yake mpya. Akiwa anapiga kelele na kulia mbele ya kamera aliyoendelea kurekodi, ghafla kitu cha kutisha zaidi kilitokea. Mdomo wa kile kinyago ulifunguka wenyewe. Alihisi misuli ya koo lake ikidhibitiwa kwa nguvu isiyojulikana. Sauti ilitoka kinywani mwake. Haikuwa sauti nyororo iliyozoeleka, ilikuwa ni sauti nzito ya mikwaruzo ya kiume. Mtazameni malkia wenu. Sauti hiyo iliongea kupitia mdomo wa Tosa, ikihutubia wale wafuasi 300,000 waliokuwa sasa wakitazama kwa mshtuko mkubwa. Mnampenda sana, sivyo? Lakini hamjui uchafu wake. Hamjui kuwa utajiri huu anaupata kwa kuharibu maisha ya wengine. Hamjui kuwa alimtelekeza mama yake mzazi anayekufa kwa kansa kule kijijini ili alinde brandi yake. Tosa alijaribu kufunga mdomo wake,
lakini hakuweza. Machozi yalikuwa yanamtoka huku kile kinyago kikiendelea kutoboa siri zake zote. Kilitaja majina ya wanaume za watu aliyowatapeli, alitaja mimba alizotoa, kilitaja chuki na wivu aliyokuwa nao na marafiki zake wa karibu, kila siri chafu aliyoificha katika maisha yake. Kinyago kilimwaga hadharani usiku huo huo. Mwisho, kinyago hiko kilitoa kicheko kirefu na cha kishetani kilichofanya mtandao wote usimame, kisha kikakata ile live streaming. Kufikia asubuhi, video ile ilikuwa imesambaa maeneo mengi. Kila mtu alizungumzia kuchanganyikiwa kwa Tosa. Wapiga picha wake walimkuta asubuhi akiwa amejikunja kwenye kona ya hema, akitetemeka na kujifunika uso wake. Walimkimbiza uwanja wa ndege na kurudi naye jijini Mania haraka iwezekanavyo. Tosa alitumia mamilioni ya pesa za baba yake na zake walizoweka akiba kwenye kumwona Daktari Robert, daktari bingwa wa upasuaji wa plastiki. Tosa alisema, "Nisaidie daktari, nisaidie, nipe dawa ya ganzi unipasue, nitoe hiki kitu kinaniuma." Tosa alilia kwa uchungu huku akivua kile kitambaa usoni mwake. Daktari Robert alimtazama kwa mshangao, alimwangalia usoni, akamchunguza kwa makini, kisha akashusha miwani yake. Akasema, "Nitoe kitu gani Tosa? Uso wako hauna shida yoyote, ngozi yako ni nzuri kama kawaida, isipokuwa una michubuko midogo ya kujikuna, labda kutokana na msongo wa mawazo. Hakuna kinyago chochote usoni mwako." Tosa alishtuka. "Unasemaje? Hakuna kinyago? Hukioni? Kimeganda usoni mwangu, kina meno yaliyochongoka, kinanuka damu, kitoe." Tosa alimsihi sana daktari akitoe kinyago hicho, lakini daktari hakukiona. Daktari alimwambia Tosa, "Nahisi una msongo wa mawazo na kazi yako. Kazi imekuathiri kisaikolojia na kushauri uonane na daktari wa akili." Tosa alisimama kwa hasira na kukimbilia kwenye kioo kikubwa kilichokuwa katika ofisi hiyo. Alipotazama hakuamini macho yake. Yeye hakuona sura yake nzuri aliyoizoea. Kwenye kioo aliona ile sura ya kinyago cha msitu, kinyago cha mti mweusi chenye meno makali kikiwa kimeganda usoni mwake, kikimtazama kwa macho ya dhihaka. Sauti nzito ya kile kinyago ilimnong'oneza ndani ya kichwa chake. Akamwambia, "Wao wanaona sura unayowadanganya nayo siku zote, lakini wewe utaona sura yako halisi ndani ya sura ya roho yako inayooza." Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kuzimu wa Tosa hapa duniani. Madaktari wote, familia yake na marafiki zake, wale wachache waliobaki baada ya siri zake kufichuka, walimuona akiwa na sura yake ya kawaida tu, lakini kwake yeye, kila alipogusa uso wake alihisi mbao ngumu yenye miiba. Kila alipokula chakula alihisi kama anakula udongo. Kila alipolala kile kinyago kilikuwa kikiongea usiku kucha, kikimkumbusha makosa yake yote na kumtukana kwa makosa aliyoyatenda kwa wengine. Wadhamini wake wote wa biashara walivunja mikataba naye, wakiamini amepata ugonjwa wa akili kutokana na ile video ya usiku ule iliyosambaa. Akaunti zake za benki zilianza kusoma sifuri kutokana na matumizi makubwa ya kutafuta matibabu yasiyowezekana. Tosa mrembo aligeuka kuwa maskini mpweke na mfungwa wa sura yake mwenyewe. Baada ya mwezi mmoja wa mateso makali ya kisaikolojia na kimwili, Tosa alishindwa kuvumilia. Usiku mmoja, akiwa amesimama mbele ya kioo chumbani kwake, alitazama vizuri kile kinyago kilichokuwa kikimcheka. Alichukua kisu kikubwa cha jikoni kilichonolewa vizuri, akasema, "Kama hakivuliki, basi nitakikata chote na ngozi hii." Sauti ya kinyago ilicheka kwa nguvu ndani ya kichwa chake, akasema,
huwezi kutoroka. Mimi ni wewe na wewe ni mimi kwa sasa. Tosa aliinua kile kisu akakielekeza usoni mwake na kufanya uamuzi wa mwisho wa kutisha. Asubuhi yake msaidizi wa kazi alimkuta Tosa akiwa amekata roho sakafuni, akiwa amejijeruhi uso wake kikatili kiasi cha kuto kutambulika, huko simu yake ikiwa imewashwa ikirekodi tukio zima kama ukumbusho wa mwisho wa ulimwengu kwamba kuna vitu pesa, uzuri na umaarufu haviwezi kushindana navyo. Kiburi chake kilimvisha taji la mti ambao mizizi yake ilinyonya na kukausha uhai wake na kumwacha akiwa na stori ya kutisha inayosimuliwa kwa kunong'onwa. Sura yake ikaishia kuwa fundisho kwa wale wote wanaofikiria wako juu ya kila kitu chini ya jua. Nadhani umeisikiliza vizuri simulizi hii. Nadhani utakuwa umeielewa. Niambie, je, umaarufu unaweza kukufanya uwe kichaa kama Tosa? Ni nini mawazo yako katika comment? Na ni nini kinakufanya usisimke? Mimi naitwa Dingo OG na hii ni DJ Toto Michel Simulizi. Tukutane katika simulizi nyingine. Bye. DJ Toto Michel, ndo baba la muziki, kiboko yao. Kusimamiwa the one and only DJ, all the way from Ohio. Ladies and gents, make some noise for DJ Toto Michel.